baada ya sisi kuongea siku ile, hawa wanauda wamezidi na yale mambo yao ya kila siku. Wamezidi kutoza wananchi ushuru kila mara kwa mara. Ushuru zinajizi kupanda panda. Ndio sababu leo nimesema ati Bwana Ruto sasa amekuwa yule Zakayo. Yule Zakayo ambaye alikuwa anatoza ushuru katika Biblia. Bwana Zakayo. Bwana Zakayo. Wakenya wamechoka na ushuru zako. Tumeambia Wakenya wakatae kutoa ushuru kwa Bwana Zakayo. Tumesema vile vile serikali ya UDA imeanza kunataka kuuza rasilimali ya Wakenya. Kampuni kama zile ambazo mnaijua kama KCC, makampuni hayo yote wanataka kuuza bila kujua ni wanafanya nini. Ruto na marafiki yake wanataka kununua hizo makampuni, kuchukua makampuni yetu yote. Kule wanasema bunge isiangalie ushuru vile vile, yeye wanaanza kuongeza ushuru bila kuuliza bunge. Lakini mambo ya kutoza ushuru ilileta mapinduzi. Walisema no taxation without representation. No taxation without. No taxation without. Wakenya wamekataa kutoza ushuru bila idhini ya bunge. Wakenya wamekataa kukubali Ruto auze rasilimali yao bila idhini ya bunge. Rasilimali ya Kenya si ya Bwana Ruto na makarigosi yake. Mali ya Kenya, mali ya umma ya Kenya hawezi kuchukua na kupeleka kama mtu anapeleka mbuzi katika mnada. Tumesema no Bwana Ruto. No Bwana Ruto. Tumesema vile vile, na nimerudia kwamba sisi hatutambue Bwana Ruto kama rais wa taifa ya Kenya. Manake tuko na thibitisho ya kwamba hakushinda, alishindwa. Hello, juzi mliona Bwana Ruto na Bwana Gachagua ati Bwana anitisha mimi. Ndio mambo yenu sisi tunajua, hii mambo ya maandamano tunajua ni nini. Tunaambia Bwana Ruto, wewe hujui sisi. Hujui sisi. Kwani uliza Bwana Nyayo. Baba yako uliza Bwana Nyayo. Hujui sisi. The power of the people, the voice of the people, is the voice of God. Vox Populi, Vox Dei. Kwa hivyo sisi tumesema tunataka Wakenya wasimame imara. Tutaenda kwa pembe za Kenya. Mesimu tutaenda Machakos, tutaenda Nakuru, tutaenda Kakamega, tutaenda Kisii, Kisumu, Mombasa, Kiambu, Garissa, uko Isiolo, Turkana. Alafu tutarudi hapa hapa Nairobi.